Wote tunafahamu mpira. Tunaupenda, tunauangalia na kushangilia. Lakini, unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba, wanacheza, unashinda. Na kila kipenga ni nafasi ya wewe kushinda. Goli, umeshinda. Wamefungana, umeshinda. Kona, umeshinda. Kadi, umeshinda. Penalty, umeshinda. Oh, na mimi, nimeshinda. Sasa hii, ndiyo Parimatch. Isajili na uanze kucheza. Ufurahi odds kubwa, malipo ya haraka na msaada. Masaa 24, tembelea www.parimatch.co.tz. Cheza na kujisajili sasa.